kani mamanza ya itaura. I was serious about my distance wala kuma nangari. Sekutu watu chino bunzi yuda anjazi. Magaru wana, maga wana wapaka sare la kati kwetu. Okay. Tatu, nipandaka zupeza chukuru ndubati katanga usangana long time, but kwa mwesa haba watatisina ya tusanga njuda. Alright, kwenye ya kuti mimi ni ama zenya mchanya suwirana. Zimwe hama mnatumbo wane kama kungo tora na mruwa himba, mananga kwa maga nanga kwa mwano kareko. Ndengu fampu nsa nune wari kunzuchisa, wangu wasa kanzuchisi u. Kadangu siyo wakata. Murono wangu, aka ita pressure kutia kutisisa tuzisa murume. Murume hazi kutipai. To advertise on this show, contact us now.